Majina naitwa Paul Kamau Kairo. Wasi wengi unita Male. Nilianza ball 2010 after nimetoka chuo, after nimetoka Tala, Seko. Nikakaa nikaanza kucheza national team ya mtaa Amani Assets. Then nikavani hapo nikajoin Madari Youth. So I played for Madari Youth for one year and a half. I joined Madari United. But playing time was not enough at Madari United, so I wanted to remove new playing time, Sikuai. Ikakuwa successful hivyo. Then nika go back, kucheza tena mtaa. Then kujiridim, then ndo nikitu Sharks. Nikijoin Sharks. So for the 4 years I've been here, imekuwa swift kwangu. Still team tumepandisha, tumepanda KPL. So again, nikakuwa na challenges kidogo, nikakuwa na injury for like 1 year and a half, nikakuwa out. Then coming back, it was not that easy. Nikakuwa tough thing. Lakini nikakuwa na challenges mob, lakini nika manage some team, ndio nikakuwa na push, my coach, my teammate. Kwanza na give thanks kwa my teammate wangu, ndio nikakuwa na push saa zote na weza make it. Till nikakuwa saa zile nime recover fiti. Then nika go back kwa kucheza. Nika still I'm a family man, niko na watu wawili, niko na Milan na Zuri. I want to unipati ile strength ya kukam train hard na kuachieve what I want kwa life. So lazima nijipush juu pia na waangaliaga na guess napata ile heart ya kufight back. Lazima niweke kitu kwa meza daily, lazima wasome, you must reach where they want to be kwa life. Lazima niwajenge nini poa. So lazima tu ni fight daily, each and every day, time in time out. Then kwa football, Dani Alves ndio mentor wangu kwa mimba yo jenga vile o play system yake, vile o play humble, ana maneno mob, hiyo ndio kitu nakuambia strengthen na pata hiyo courage ya kucheza hapo, hiyo fullback push forward, bring those crosses, scoring, assisting, coming back, use energy as well to help each and every time. Mfano wangu, I guess so many miss sana for hiyo 1 year and a half nimekuwa out, but nitataka kuomba hopefully sahi I'm back kwa ile run nimekuwa nayo. Nimekuwa nikijipush for that 1 year and a half, nimekuwa nikitrain kwa gym, nika get that fully strength, so I'm back. Na kwa hiyo run nimekuwa nayo nikicheza, sitaangusha this time round, tutajipush mpaka mali tuweza kufika. As for now tunaangalia ligi mali tunaweza maliza, hata kama ni top 3 ama top 4 najua tutapush. Then kuna cup tunacheza Go TV, tuna aim kuichukua tuende tukacheze cup pia, na itakuwa ni mshafiti sana. So na ajuma fano mi waendelea tu kukama, wasiluzi. Naweza tufollow kwa Facebook katika Rubangi Sharks FC.